CHAPSTORES TV. Leo nakwenda kukuelekeza ni namna gani ya kuweza kufiksi no service katika simu za Tecno na simu za iPhone. Simu hii ina shida ya mtandao, kwamba iko full huku kibati chake kiko vizuri cha mtandao ama cha network, lakini inakuwa inaandika emergency no service, ndio huduma yake. Kila muda inakuwa ni emergency no service. Okay, kuna namna ya kuweza kufiksi hili tatizo. Okay, ukishafunguka hapa itabidi uweze kureplace mashine iweze kuachia motherboard. Replace. Okay, tukishafungua hivi, angalia katika hii sehemu. Hii ndio sehemu ya mtandao ambapo kibati kinakuja kushika hapa. Kibati huwa kinashika hapa. So kuna hiki kidude kilichowekwa hapa, hii solder ambao wameisolder hapa. Kwa cha kufanya, tafuta waya mwembamba ama mlaini kama unavyoona waya huu ambao unakuwa na ganda la nje. Kwa mfano waya hizi unaweza kuzipata kwa mfano kama chaja ya simu imeharibika, ile transformer yake ya ndani inaweza kuchuja umeme inakuwa na waya kama huu ndani. So chukua kwenye hii solder iliyoko hapa. So ukisha kiattach hiki kiwaya utakiacha kikiwa kina hang hivi. Kwa cha kufanya, utakwenda kurudishia simu yako. Alafu kiwaya unakisetia site ambapo kinaweza kikakaa. Namna hii, halafu hiki kiwaya tutakificha huku pembeni. Kisha ifunga kiwaya bado kinaelea. Hiki kiwaya tunakishikisha huku pembeni. Nyoke hapa kwenye motherboard. Rudisha namna hii. Kama unavyoweza kukiona.
Okay, hebu tuende tukaone simu ikiwa inawaka. Tuna insert sim card, chukua battery, replace battery katika simu. Alafu tuende tukawashe. Mwenyewe uko umesahau au? Bora je. Kama kuna sawa.